Sisi kama watu ambao sisi ambao tunaishi ulimwengu kuna zile exemption certificates za tax na mara mingi huwa tulipi hizo taxes kwa sababu nafikiri iko kwa katiba tulipewa nafasi kidogo ya tax exemptions na tunapokuwa exempted ni kwa sababu ya ile disability ambayo tuko nayo na si kupenda kwetu kuwa exempted kwa tax ni ile serikali iliona na ikaweka kwa katiba ya kwamba sisi tusiweze kulipa ile ushuru. Na ingawa tunalipa ushuru kwa kupitia mambo zingine sababu yale vitu ambao tunanunua pia tunalipa ushuru. Ile tax exemption certificate si kusema ati nikinunua kitu nitatolewa hiyo tax, hapana. Sisi pia ulipa ushuru kwa njia nyingine. Hiyo exemption ni kwa zile vitu ambazo tunatumia. Kwa mfano hizi magurudumu zile wheelchairs the crutches na vitu zingine ambavyo vinatusaidia kama mobility na pia inatusaidia ili tuweze kufanya jambo moja ama jingine. Na tunapolipa ushuru mimi kama mtu ambao naishi na ulemavu matarajio yangu ni kuhakikisha zile services ambazo tunahitaji tunaweza kupata kwa sababu mwananchi akilipa ushuru anatarajia hiyo pesa itakuja kwa njia gani anaweza saidika haja kimaendeleo. Kwa mfano zile mabarabara ambazo zinatengenezwa unakuta sio friendly na sisi ambao tuko na ulemavu. So inakuwa wananchi wanalipa ushuru, tunalipa ushuru lakini wanapotengeneza barabara wanatengeneza barabara ambaye haitusaidii, it's not favorable for us disability. Na pia wanapojenga zile majumba especially hizi za serikali the public units unakuta they are not friendly na tumelipa ushuru. So tunahitaji wakati serikali inafanya haya maneno kwa sababu tumelipa ushuru barabara inatengenezwa na ushuru ambao tunalipa. Wanahakikisha pia sisi walemavu wametutengea mali tunawezaenda vizuri kaza safari vizuri tukutumieze magari zetu za kudumu. Pia manyumba pia kuwe na zile ramps. So that tunaweza zipita tunaweza park service katika hizo manyumba. Jambo lingine pia katika hii Kenya Alliance nimeona mnafanya kazi nzuri. Na tutaanzia wapi? Nafikiri ni vizuri tuanzie mashinani. Tuweze kuhamasisha watu wetu pale mashinani. Tukianzia mashinani wananchi waweze kujua ni nini Kenya Alliance Equality Alliance wanafanya. Usawa Festival inaweza kusaidia kuweza kuengage wananchi kwa sababu pale mashinani ndio kuna shida. Mwananchi akielewa inakuwa ni rahisi sana kuipandisha juu mpaka kila mtu aweze kupata nini kuweza kuelewa. Na tunaomba serikali yetu tukufu sababu hawa ndio chukua ushuru. Na sisemi kwa sababu rais yuko hapa, hapana. Tumekuwa tukizungumza tunasikia rais anasema kila wakati ushuru tuchukue ushuru ili tuweze kulipa madeni. Ni vizuri kulipa deni na hakuna mtu ana deni. Na wanapochukua ushuru wahakikishe zile madeni ambao wanasema wanalipa walipe ili mwananchi aweze kupata service kwa sababu ukilipa deni kila siku ni kumaanisha hakuna siku utaendelea. Lipa deni, ukimaliza kulipa deni hakuna mtu ana deni, unakopa tena ili uweze kusonga mbele. Nasema hivyo kwa sababu juzi rais alitupea asma fund ili iweze kusaidia kuinua mwananchi ule ako chini aweze kusonga juu. Na huyu mtu ambao amepewa hizo fund akizitumia vizuri kuna vile anapanda polepole na anapata zile pesa inaweza kusaidia. So tunashukuru sana kwa ile kazi mnafanya na pia muwe mnatualika katika hizi washa people with disabilities ili tuweze kuwa tunatangamana pamoja na pia tunaweza kuchangia yale mambo ambayo yanatuhusu sisi kama walimu. Asanteni sana.